cha kwenye ndoni sivile ka ndabaramu sino gele kandi ndabaye kaze bivanye naho muhere muri kano kanya nuko muvizi rero induzi tv idasiye ko meza ya makuru ashushe ngino cyane cyane kwa nyoba barundi bakina hani wacu dese no hanze y'igihugu abarezi abakinyo kera mu tita abalejandi nabandi batandukanye amakuru yo tubafitiye na makuru ashushe nuko inkuru nziza akumugwi sekura gihugu winamba mugamba ni inkuru nziza ku barundi nuko ishirame kumupira maguru ku isi gifandikanije n'ishirame kumupira muri Afrika CAF baraye bafatiye ibihano igihugu cha Kenya bivanye nuko igihugu cha Kenya civanze n'ivyumupira w'amaguru ibyo nabyo n'ivyemewe n'amategeko ya FIFA kuvuga rero igihugu cha Kenya canke kumbure ubushikiranganji bw'inkino mu gihugu cha Kenya bivanze mu bintu by'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru bukuramwo buhagarika uwahora atwara iryo shyirahamwe yitwa iryo shyirahamwe ry'umupira w'amaguru yitwa ni Mwenda umusubiriza n'uwitwa Doris Petra ivyo bikaba byaciye nishavuza ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi ndetse n'ishyirahamwe ry'umupira wa Afrika rero baca babona gufatira ibihano igihugu cha Kenya igihugu cha Kenya ni kizo kwitabira inkino z'igikombe cyo kurondera itike yo kwitabira inkino za nyuma za kandi murazi neza igihugu cha Kenya kiri mu isinda rya se kiri kumwe no Burundi Namibi hamwe na Cameroon reka tumbirize umunyamabanga mukuru w'ubushikiranganji bw'inkino Robin Toskin aho avuga yuko ababajwe cyane yababajwe cyane n'inkuru ivuga yuko igihugu cha Kenya cyaba cyafatiwe ibihano akaba ari kuri micro ya mkuru Daniel. Ni pigo kwa wazi kuwa Kenya kutohusika katika michuano hizo basi si nzuri, lakini kila mtu anaelewa hali ilivyo. Utakumbuka FIFA ilituondoa ama ilituweka Kenya kwenye suspension na wakasema kuwa hadi warudishe ile kamati ya FKF basi Kenya itaweza kushiriki katika mashindano ya mchujo. Kwa hivyo ni pigo, lakini sasa tufanye vipi? Kwa sababu serikali bado inafanya uchunguzi, bado utakumbuka kuna kesi ambayo walifungulia Nick Mwendwa. Kwa hivyo sio kitu rahisi na haiko kwenye mikono ya serikali, kwa sababu serikali iko na mpangilio yake ya kuweza kusuluhisha tatizo hilo la FKF. Kwa hivyo ni kwa mujibu wa FIFA na CAF wao ndio kuamua. Naam. Labda hivi karibuni hamjakaa na viongozi ambao wapo madarakani kwa sasa hivi wa FKF kwa ajili ya kuweza kupata suluhu ili Kenya iweze kupata ruhusa ya kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa? Hakuna vile tunaweza tukaketi na FKF kwa sababu FKF tayari kuna mashtaka ambao maafisa wao wamefunguliwa, kwa hivyo wao hawezi wakaketi na ile kamati ya usimamizi wa mpira, na kamati ya usimamizi wa mpira haiwezi kaongea na CAF ama FIFA kwa sababu kwa mujibu wa FIFA na CAF hawatambui ile kamati. Kwa hivyo mambo yote ni kati ya waziri wa michezo Amina Mohamed na FIFA na pamoja na CAF, lakini kwa sasa hiyo kamati inajaribu kuongea na wadau washikadau wote katika mpira nchini Kenya, kama vile vilabu ambazo zinapiga kura katika ile General Assembly ya FKF. Na wanaangalia kwa sasa katiba ya FKF iko vipi na ni nini vipengele gani katika ile katiba ya FKF maybe ilitumiwa kwa namna mbaya ili kuendeleza ufisadi. Kwa hivyo wakati wote kamati yote itakuwa inaongea na hizo vilabu na pia washikadau wengine katika mchezo wa kandanda nchini Kenya. Labda waziri wa michezo hapo nchini Kenya pamoja na FIFA bila kusahau CAF, hakuna maafikiano yote ambayo waliweza kufikia ili mambo yawe shwari hapo nchini Kenya? Namna tunavyojua ni kuwa waziri ameongea na FIFA na anaongea na CAF, lakini hatujui nini maafikiano yao ilikuwa ni nini, na kama imefikia kuwa CAF na FIFA wameondoa tena Kenya katika michuano ya kombe la bara Afrika mwaka ujao, inamaanisha kuwa pengine hawakufikiana vizuri. Lakini vile tunavyojua wameongea na serikali ya Kenya
tata kata kata kuwa lazima kuwe na mabadiliko pale FKF. Na mara ya mwisho tukiongea na waziri alisema kuwa hawezi kutuambia ni nini wanaongea na FIFA kwa sababu ni bado ni mazungumzo ya kati yao na FIFA. Kwa hivyo hangependa kuyasema yale maneno kabla hawajafikiana, lakini unavyoona sasa Kenya imeondolewa katika mashindano hayo, kwa hivyo inamaanisha kuwa huenda mazungumzo hayajakuwa ajenda sambamba kama vile wadau wangependa ikuwe kuwa Kenya washiriki katika michuano za bara Afrika. Labda kesi ya Nick Mwendwa pamoja na wajumbe wengine wa shirikisho la soka nchini Kenya, kesi hiyo imefikia wapi hadi kufikia sasa? Bado ilikuwa ikuje kwenye mention mwezi ujao, kwa hivyo bado tunangoja, lakini juzi kumekuwa na kesi ambayo iliamuliwa kwenye koti kuu hapa Kenya, High Court, ambapo FKF walikuwa wameweka pale kesi kusema kuwa waziri wa michezo nchini Kenya alifanya makosa kuondoa ofisini, na walikuwa wanataka High Court iseme kuwa warudishwe kwenye ofisi kwa sababu waziri alifanya makosa. Lakini High Court yenyewe ikasema la sivyo, waziri alifanya kazi yake kikatiba na hakufanya kosa lolote. Kwa hivyo ile inspection report ambapo wizara hiyo ya michezo ilifanya ilikuwa halali. Kwa hivyo wamesema kuwa FKF wako chini ya sheria za Kenya na lazima wafuate sheria za Kenya. Kama kuna sheria za FIFA zingine ambazo lazima wafuate, basi lazima pia hizo sheria za FIFA ziwe zinaambatana ama ziwe sambamba na sheria za Kenya. Kwa hivyo wakaambia FKF, hamwezi mkaishi nchini Kenya ama kufanya kazi Kenya na kusema hamtaki kuwa chini ya sheria ya Kenya. Kwa hivyo hiyo ruling ya High Court hiyo kidogo imewababaisha FKF. Wale viongozi walikuwa nafikiria pengine watarudi mamlakani, lakini sasa kidogo hapo itakuwa ngumu kwa sasa hadi pengine kuwe na FIFA waafikiane na waziri wa michezo Amina Mohamed. Ngira mwumvise bitari bike kuvyerekeye n'umunyawanga mukuru w'ubushikiranganje bw'igino Robin Toski yashikirije bitari bike, murumva yuko leta yanse kabisa ubushikiranganje bw'inkino muri gihugu cya Kenya bwanse kabisa yuko gusubiza uwahora amabanga uwahora aramuswa iryo shirahame bw'umupira w'amaguru Nick Mwenda. Urumva yuko ari ibintu bikomeye cyane, bikavugwa yuko kandi uyo Nick Mwenda gushika ubu ari mu ibohero ku mvo z'amatohoza, abakamwangiriza yuko yasesaguye amatungo y'ishirahame bw'umupira w'amaguru mu gihugu cya Kenya. Ngira mwumvise bitari bike n'uruhombo ku Burundi cyangwa ku mbure n'inyungu ku Burundi bivanye nuko buzoca bukina inkino nke bigatuma Burundi busubira mu nkino za kanaka. Rero ndabashimye mwese mwashowe kudukurikira muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaga ko kubifuriza umunsi mwiza mu bandanye mutsengera umugwiri sekwira gihugu w'inamba mu rugamba.